Miaka 22 tangu mkasa wa bomu kwenye ubalozi wa Marekani humu nchini, jamaa na familia za walioathirika katika mlipuko wa tarehe 7 mwezi Agosti walikongamana katika bustani memorial kuwakumbuka wapendwa wao. Hata hivyo, ukumbusho wao ulikuwa tofauti sana ikilinganishwa na miaka ya hapo awali kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Rachel Mugai ni taarifa zaidi. Kila tarehe 7 mwezi Agosti, familia za walioathirika na tukio la kigaidi la shambulizi la bomu kwenye ubalozi wa Marekani hukutana katika bustani ya memorial. Ila mwaka huu mambo yalikuwa tofauti. Nimeweza kuwaarifu kwamba msije, kwa sababu ya kuwa sisi tumeweza kupawa tu watu 15 peke yake kuweza kufanya maombi, alafu twende zetu na tukapawa only 1 hour tumalize. Majina ya walioruhusiwa yalikuwa yamebandikwa kwenye viti, nafasi ya mita moja ikionekana kuwafikiwa miongoni mwao. Mwaka huu hakukuwa na maua yoyote kama ilivyo ada, ila waliwasha mishumaa 22 kuashiria miaka 22 tangu mkasa huo. Miaka hiyo hata hivyo haijatuliza machungu ya familia hizi. Nilipoteza mume wangu, alikuwa anafanya kazi ufundi. Hai, maisha imekuwa ngumu sana sababu nimeng'ang'ana na watoto mpaka wamesoma, wamemaliza, sasa hawana kazi. Government and USA embassy and America, they compensate the victims because they are suffering, and many of them they have already died. Vita kati ya fahali wawili Marekani na magaidi wa Al-Qaeda vilisababisha shambulizi la bomu kwenye ubalozi wa Marekani na kuwaweka wa Kenya katikati ya vita hivyo. Mashambulizi zaidi ya kigaidi yakifuatia shambulio hilo. Mwaka 2002 mwezi Novemba tarehe 28, hoteli ya Kikambala ilishambuliwa, watu 13 wakifariki na wengine 80 kujeruhiwa. Mwaka 2011 na 12, milipuko 17 ya gurunedi yalishuhudiwa kwenye maeneo yenye watu wengi, Wajia, Garissa, Nairobi na Mombasa yakiathiriwa pakubwa. Tukio la kukumbukwa zaidi likiwa ni shambulizi kwenye makanisa mjini Garissa mwezi Julai mwaka 2012, ambapo watu 17 walifariki na wengine 50 kujeruhiwa. Mwaka 2013, kundi la Al-Shabaab lilivamia jumba la Westgate tarehe 13 mwezi Septemba na kusababisha watu 77 kufariki. Shambulizi la kigaidi kwenye chuo kikuu cha Garissa mwezi Aprili mwaka 2015 likitamausha taifa, watu 51, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, waliangamia. Jumba la Dusit D2 lililengwa na magaidi hao tarehe 15 mwezi Januari mwaka jana, watu 21 walifariki. Na hali ilivyo, ni kitu chochote hata kigonga kitu mlango, dirisha, anything, mimi huwa nashtuka kwa sababu ya ule mlipuko ambao ulitokea hapo mwaka huo. Licha ya makumbusho ya mwaka huu kuwa tofauti sana na miaka iliyopita, kwa familia zilizowakilishwa hapa, maombi yao ni kuwa matukio ya tarehe 7 mwezi Agosti hayatarejelewa tena humu nchini. Rachel Mwigai, Runinga Citizen.